Masai naye akamshika mguu. Ngoja, ngoja bado. Mimi ni furaha, ndio amweze leo. Akamshika mguu. Naye jani venye amebaki kwenye anajua juni ameenda anaendelea kukula mimi. Kumbe juni ameshika mguu. Yeye naye na ujinga yake. Anaita juni juni naye amefunika mdomo. Juni haijui. Sasa anajua basi. Juni anapata utamu. Man. Atai kuniita. Kuona kwa? Unajua mmefika kwa duka yangu asubuhi. Eh? Unaona kwanga na madarao. Madarao gani? Na mnaona nimeletewa chai bila kikombe. Man. So ngoja. Ndio ile kitabu. Kitabu hata si yake. Na iko yeye. Alipo kwenye kwenye kitabu wala kiko na register. Ngoja, sasa ngoja ni story time. Si mnapenda story? Mhm. Ngoja ni wapange. So hii story inaanza hivi. Kuna vijana wawili. Vijana wawili? Wawili. Wawili. Vijana wawili? Mbexe. Yare. God have mercy upon us. Vijana. Mmoja alikuwa muungwana sana. Ile familia ile msimuzi kama kenye huyu jamaa. Unajua hakuna familia yote inaweza kubali mtu anyoe hivi. Man. Kama hii story. Ni yeye ni kipara nje nafasi ndio. Amenyoa nywele nyingine sijui anafikiria nywele ime. Hii story inaendelea. Kana flow, si ndio? Kana flow. Yeah? Huyu kijana mmoja akawa ni mbaya gani? Si hayuko hapa lakini anafanana na mwenye ako hapa. Wow. Yeah. Junior. Mm. Junior. Junior bwana ni. Hello. Ndio anafanana na wewe lakini si wewe. Huyu kijana mmoja alikuwa mwenye anavuta bangi. Ajono pombe. Na ngoja kumpa story ni yako. Hii story ni yako. Hapana. Ni yako. Hii kijana ni story ni yake. Si ni yangu. Tu kijana akaambia yule mwenzake mwenye apendi pombe apendi wanawake katika ofisi hii katalata alate chakula tu nitembee, yani hiyo ni french na waongea by the way, alate ni kutembea, alato ni kini ni kutembeleana, unanishikanisha eh jina ndio sasa kana flow. So huyu kijana mmoja mwenye kwa kuna do mingi mingi na kwa na mashida soft akasema ni sawa sawa kama junior bagrita mjuba. Anaagrita mjuba. Alingon. Ajichupa. Ichupa. Ile chupa imebeba vitu ya white yenye haina rangi ya ukweli. Gani hiyo? So akaambia yule kijana mwingine. Akipiga re. Ngoja. Hii story ni yangu. Ni yako. Gerere. Jamaa kana kwanga na ufala. Ndio maana nauliza si mbaya. Ndio maana mganga asubuhi kuja ukae. Kama siga ukuji. Mbona? Anyadangara. Mbona? Man, mimi ngoja nipange story. So anatembea wawili. Si huyu Junior ametoa chupa. Si yule kijana mwingine anaangalia. Yule kijana anamwambia Junior, "Hii ni chupa ya nini?" Junior anasema, "Hii ni maji tu ya kupatia mtu nguvu." Nguvu. Alisema hizo nyoka ikitokea unaruka mbio. Mbio. Ngoja Junior akapayana yule kijana. Ile kijana mwenyewe anaweza kishana. Mnashikanisha? So yule kijana akasema hata nioje. Junior anamwamini. Hawezi nipatia kitu mbaya. Mm. Si yule jamaa akasema sawa. Ni sawa. Akaingiza. Kwanza kijana anaenda kukojoa kwa barabara. Ai. Kukojoa. Kukojoa juu ile kitu imeweka kwa hiyo chupa. Si maji. Mm. Si mnaelewa? Basi nyinyi wote ni walevi. Ai. Nyinyi wote ni walevi. Mnajuaje? Hapana. Mnijuaje hiyo kitu kwa pesa? Wewe ni elevi. Ni mtajiri. Wana dumenga maji na soda. Pesa iko mingi. Wine tu yamezoea. Shida ni kukuja kwa duka yangu asubuhi. Hakuna nani tajiri. Yes, please. Na ninunue haya kupatia sadaka. Unanichunguza? Au ni sadaka ndio? Tuachane naye. So,
Watu ni vijana kuchukua decision kuchukua hiyo kitu. Sasa kanga kujua ruku kujua. Yeye anajakunywa na kujua. Ngoja ni story yangu. Historia? Historia yako. Ilia ni mafange. Acha hivi vitu. Mwambie. Kuna pelekanga mbio mbio ndio maana mnazeeka haraka. So sasa venye hiyo kitu imetulia kwa kichwa simwili imeanza kuwa moto. Junior akamwambia twende kwa ile shamba. Shamba ya nini? Shamba ya nini? Atujui. Shamba ya nini? Shamba ya miwa. Huyu jamani kama ananisoma. Huyu jamaa ananisoma. Shamba ya miwa. Akasahau kwamba hiyo shamba kuna mlinzi. Kuna mlinzi. Hapa akajifanya DNA anakuanga pro. Junior ameingia kwa kwanza. Unaza imagine? Kumbe penye Junior ameingia mazai yako. Mazai. Mazai anakuanga. Na fimbo. Ngoja hii story ni. Usiende mbio hiyo. Hiyo mbio si yako. Wote uelewi. Afunge break. Afunge. Junior akaingia ndani. Junior venye ameingia tu ndani mara ya kwanza hivi. Mazai naye akamshika mguu. Ngoja. Ngoja bado. Mimi ni furaha. Ndiamweze leo. Akamshika mguu. Naye Jean venye amebaki huko nje anajua Junior ameenda anaendelea kukula mbio. Junior anashika mguu. Yeye naye na ujinga yake. Anaita Junior naye amefunika mdomo. Junior aitiki. Sasa anajua basi. Junior anapata utamu. God has mercy upon us. Hataki kuniita. Acha nifo. Nifate. Ngoja. Kana flow. Kana flow. Kana flow. Anaingia sasa. Anaingia. So, Junior naye. Junior anaomba kijana siingie ndani. Ndio akiingia ndani. Yako kwa shida. Hizi stories yako si shida. Hizi shida. Matatizo. Matatizo. Man. Kijana kafua. Kijana anasikia pa. Kijana anajua tu ni Junior anatoa miwa. Anavunja miwa. Imekuwa tamu kwa mshika. Kumbe ni makali ya mwili na mwili mahali. Mbona mimi nataka kuongea juu akiongea watu wengi wanasikia na watakataa kuingia ndani. Kijana anaongea pia. Junior amefungwa kwa miwa. Amefungwa mikono kwa miwa, miguu kwa miwa, matako inaonekana. Ngoja, hii story ni yangu. Ngoja, rudi chini. Rudi chini. Ona vipi? Au ni maji yanataka. Ngoja kiboko. Kiboko ilitandika Junior. Junior hawezi shika juu mikono imefungwa kwa miwa. Ona Junior ameshikiliwa hivi. Mikono iko kwa miwa hivi. Hapa inapata shida. Ngoja bijana. Si bijana maangalia mbele kuko kubaya. Ameingia ameona Junior is Junior, Junior sisi tukimpa katola. Bijana mwanzo kurudi nyuma. Kurudi nyuma. Mungu ya nyuma ikakanyaga shimo. Guess what? Junior aliendelea mbio. Hapana. Mungu iko ndani ya shimo. Mazai ni nani? Hero. Ni wewe anaiba miwa yangu. Anaiba miwa yangu. Hero. Kamune bijana ndio. Hii kichwa yenyewe alikuwa amenyoa vibaya ikaanza kumea nywele. Ngoja, hii ni story yangu. Yako kila mtu akona yake, si ndio? Sasa uniambie. Nani anaweza kiss kijana alifanyiwa? Era unao kamne ngai. Nakwambia Dijan. Dijan abugo dito hivi. Wengine wao ndio kupenda. Wakitoka kwa hiyo miwa. Mzee alifanya juhudi na mawavunjia kila mtu miwa 4. Continue. Na akamwambia, mwambie watu miwa iko ndani. Wakuje tu bado. Si akina design na Junior akatoka nje. Kila mtu amebeba miwa yake. Wamejifanya kusimile. Naye akini babu wako nje. Akina Junior anasema, "Abojo." Akina Junior anasema, "Muingie." Muingie. Ngoja madeni ndio hela karabo. Uko ndani uko tamu. Akina boy akaingia. Boy Jose David Toma. God have. Akina boy akaingia. Boy Jose David Toma. Hapa. Boy wa kwanza. Masai ako sawa, ako rada. Kwanza leo Masai songa mbele. Ukiingia tu hivi kanakushika. Na kukufunika mdomo na slap. Kwambia hiyo siku, hiyo village mzima kuna mtu aliiba mimi. Na kina Junior na Bishan. Junior wako wai rudi. Junior nyuma yake kumatako saa hizi. Siwali ni mzee. Kile raruyo hiyo si. Haya. Na lienda uchi. Dijan. Wale gay kinyoro. Wazazi wake. Wanashangaa Junior amefurafura midomo. Dijan. Meno imetoka. Ndiko geta jini. Hawezi sema yamechapa wapi. Juu akisema alienda kuiba miwa atapigwa tena. Niliwahurumia sana. So naambia nyinyi kitu kama si yako. Ajana naye.
Yenyewe achana nayo. Na wewe achana nayo. Na wewe ndio junior. Na wewe ndio junior. Si ni mimi tu huyo. Hii wizi wa achana nayo. Yaani kuiba ni mbaya. Kuiba si mzuri. Kuiba si mzuri. So kuiba ni mzuri lakini kupatikana ni mbaya. Hiyo ni shetani. Shetani inakuanga na akili. Bale bale para hiyo. Bale para kwa chaka. Kwa chaka longo lembere longi yare de long. Huyu amesema ndio unakuanga wapi shetani ikisema? Si mimi. Si mimi. Na si yeye. Ni huyu. Oh. So hii vitu usiwe jaribu. Na ni yenyewe. Si ndio? Hii story ni yangu. Na hii chai ni yangu. This man. Yeah. What did you go to? Historia mimi mwanabajana mtendeni lipa. Unajua kuna story. Unakuna story yako? Haya bana, hii ni mtego. Oye kati. Lange pale lani.